Wadhani wakwa jakanderi atawa. Bere sheruru. Ijetere ire. Nidako haya. Gekinya kou. Garamba kombete. Daraya kyu. Hallelujah. God is good. And all the time. Wow. Amen. Your Excellency, the Deputy President, Geoffrey Rigathi Gachagua, Governor Uasin Gishu, His Excellency Koti Moja, Senator Rafiki Yetu Sana, Senator Chupavu Mkiongozi Wetu wa Devolution Madago, Mama Wakili Gladys Bos Sholei, na mbunge wa area hii, mbunge CPA Ruto, wabunge wote tulio andamana nao, na raia hamjambo. Murega. Murega rege. Nichukue hii nafasi kwa ufupi kwanza kuambia CPA Ruto asanti kwa kutukaribisha hapa Burnt Forest. Nimefurahi sana kukuja kuona sura zenu. Tulipita hii area wakati wa campaign and I've come with the Deputy President kwa sababu yeye ni truthful man, ni mtu ya kuongea ukweli. Na ile yote ameongea tangu alipochukua Biblia, it has been nothing but the truth. Na sasa tumekuja ndio tulipe hiyo kadeni kidogo. Na zaidi tuzungumze na raia kwa sababu iko haja yetu kukaa tukionana macho kwa macho na kila wakati kuzungumziana. Wakati iko harusi tunakuja pamoja. Matanga pamoja. Siasa pamoja. Kanisa pamoja. Ujenzi wa taifa sisi wote pamoja. Your Excellency, we want to thank you because you've been a worthy deputy president to our president William Samoei Ruto. Ulisimama na William Ruto kabla hata wewe kujua kama utakuwa deputy president. Wakati ulikuwa mbunge wa Madera, tulikuona vile ulivyokuwa una mobilize, unatoa wamama na kujitolea programs za kansa za masomo, kujitolea kwako hata ile siku ya kiyama kazi yako ikaongea. I want to speak to you as I address my friends here. Because me, I'm a politician and a businesswoman. Na hata mimi najifunza kukua truthful woman. Iko watu, wanatuambia hapa, ati wewe kupata kiti ya deputy president, ati ni mbunge fulani alisema wewe upewe kiti. Wengine wanatuambia iko broker fulani, walikuwa kwa corridor. Wale walibembelezana ndio ufanywe the deputy president. I want to say here categorically, manake nilikuwa pale, nilisikia na niliona. The Deputy President of the Republic of Kenya, the Principal Assistant to the President of the Republic of Kenya, William Ruto. The President himself, alisema ile mtu, naona atanisaidia. Kupanda hii mlima ambayo iko na snow ya Mount Kenya, is none other than Rigathi Gachagua. And therefore any other noisemaker and heckler, ambaye anajaribu kuleta narratives hapa. Oh, nilisaidia Rigathi Gachagua. Ulimsaidia bwana wewe huku kalia hiyo kiti na ilikuwa vacant. Hii siasa kidogo kidogo watu waache. Na Your Excellency kalia kiti vizuri na proper. Na uendeshe gari pale mbele, kalia steering. Na usaidia William Ruto tuende Ruto term 2. Kwa sababu tuko na haja na kuona term 2. Wale watu walitoa tabia mbaya chama ya Jubilee. Ile chama ilifanya jamii wa Kikuyu tukakaa ni kama sisi tumeanza kupigana. This man is uniting us beyond our borders. Amesema hakuna mtoto ya tumbo na ya mgongo. Sisi wote tushikane. Na Warogoro wakisema hivyo watu wengine wanasema mimi naongea vibaya. Kama Raila Odinga ni mzuri na mtu ya kitendawili vile alitutesa. Na saa hii amewekwa kwa dege atafutiwe kazi ya African Union. Kwa nini mahasula ingine na hii watu wengine walikuwa natupiga watu ya zufuria kwa kicho? So si tunasema, if it is unity, we unite everybody. Tunataka wale viongozi wa kanisa waku tusaidia. This time, tushikane mkono tujenge taifa la Kenya. Vile Raila vile ameletwa karibu,
Tunataka mtoto yetu Uhuru Kenyatta na wale wengine wote waache kelele na watoke kwa street. Wakuje tuketi tuzungumzane na tuongee, tujenge taifa la Kenya iende mbele. Mimi sichukii yule alinishinda kiti ya siasa. Nafurahia kiendelea. Sasa kama hakuna shida, Raila akisaidiwa aende African Union. Shida ya mtoto wetu anaitwa Uhuru Kenyatta ni gani? Tushampe punishment ya kutosha. Tulimpeleka nyumbani kama umbo imepatikana msikiti mahali. Akafukuzwa na tukasema hatumtaki. Na ni mtoto yetu, mtoto yetu tumezaa. Kwa hivyo sisi tunaomba tu kitu moja. Heshima tu kidogo. Heshima tu. Heshima, tumalize Ruto term 1 na tumalize Ruto term 2. Wangapi wanakubaliana na mimi? Hizi kelele ziko Nairobi. Watu wenye wamenunua machopa tangu tuingie viti, wako na magari kubwa kubwa, 570, wakipanga malaini hapa magari, utafikiria wao wako kwa banquet ya harusi. Wale watu wameshiba, ndio wanapigia kelele wale watu, hawana kitu kwa mfuko. Na kama umeshiba, tafadhali shiba na uambie Maulana watawala asanti. Sisi wengine hatuna kitu, tunaendelea kusukuma gurudumu la maisha ndio tuweze kufika. So mimi nasema asanteni, Deputy President kule mlimani ako sawa. Rais William Ruto kule mlimani, tuko nyuma yake 100%. Hii kelele ingine watu wanyamaze. Na kama unyamazi, tafadhali, watu kama kina Waruguru zitu nakwambia live live. My friend, mlima ni moto. Na ile mlima kaa vizuri na sisi. Vile tulisimama na William Ruto, CPA Ruto, Uhuru Kenyatta alituletea Mother Karua, dadangu mkubwa. Akaleta mti ya kitendawili. Jamii yetu ikakataana na hawa. Na huyo alikuwa kiongozi wetu. Tukasema sisi tutakufa na William Ruto. Tulikufa na yeye, hatukukufa. Saa zingine watu walikuwa nasema sisi ni waongo, tunamchezea, nini, tulisimama na yeye to the last man. So ile kitu imebaki, hii mzee anaitwa Gashagwa na Deputy President asipigwe na asiwekwe baridi, apewe nguvu, ile nguvu alisukuma nayo campaign. Tumalize nayo Ruto 1 na tumalize Ruto 2. God bless you, do you good, na nyobai todayo, gayamuradhime. Alisahau kusema Bwana asifiwe, ndio tusisahau tuko kanisani. Asante sana naibu wa rais, ndugu yetu mzee wa hii jamii Kimani Ngunjiri, angeweza kufika mahali hapa lakini kwa ajili alikuwa anajua unakuja kanisani, na baadaye kama kasi yako ama tapia yako njema hautarudi basipo kubariki kanisa, ametuma sadaka ya kusindikiza wewe. So kuna watu wengi watakusaidia leo kulipa deni. Pokeeni salamu za Kemane Ngujiri. Naibu wa rais kwa sasa, wala ambao nitawakaribisha ni wajumbe ambao wanahudumu kwa sasa. Na ni wadadarishe, mkiona hii jua iko hapa, dakika lolote hapa inaweza kauka na inakuwa maneno mengine. So nikikupatia nafasi, tumia wakati ulio mfupi. Ndaanzia mheshimiwa Wainaina, kwa kuwa wewe ni mtoto wa nyumbani, yeye ni mjumbe mteule katika eneo bonde la Ufa, ili aje hapa wakaribishe wageni pamoja na mimi na kukaribisha naibu wa rais. Karibu Wainaina. Mheshimiwa naibu wa rais, governor wetu, senator wetu Mandago, women rep wetu Bonisharei, wachungaji ambayo wako hapa, watu wa Madharu, gaini mwega, na ingoshi yole, God is good, na mnajua tuko kanisa, ni inueni mkono ya Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Yangu naibu wa rais yatakuwa machache sana, sababu mimi ni mzee. Nataki kuongea mengi kama hayu, msichana yangu anaitwa Waruguru, huyo tumekubalia yeye. Na mimi ni mzee. Mheshimiwa naibu wa rais, mimi si mgeni hapa. Mheshimiwa naibu wa rais, ningekuja mapema lakini nina mgonjwa ambaye amegojeka kanza, ningekuwa wa kwanza kuja hapa. Nikuwa na shughulikia yeye. Naibu wa rais, mimi nimesaliwa hapa Kipkurele Forest, hapa chini tu.
rafu mwaka wa 69 nikaenda upande wa 64 inaitwa Eldoret. Kwa hivyo mimi si mgeni hapa. Yangu naibu wa rais nikukaribisha tena hapa nikiwa kiongozi ambaye mlinipea kasi niwe mjumbe wa Rift Valley ya kuangalia hawa watu yetu. Hawa watu yetu ni wazuri na wako sawa upande huu. Mwaka wa 1992, 97 na 2007 tulipata shida, na kweli wakati tulipata serikali ambayo ilikuwa inaongozwa na Uhuru Muigai Kenyatta, alafu ikaongozwa na naibu wa rais pamoja na wewe, hatujapata shida yoyote ya kikabila hapa, tunakaanga kama madugu na dada. Kitu mheshimiwa naibu wa rais, ningeomba wewe mkiwa na rais, sababu tuko na chama yetu ya UDA, tuko na serikali yetu, sababu hii ni serikali yetu. Hatuwezi kusema hii serikali ni ya ODM, hii serikali ni yetu. Naibu wa rais, mkiwa na rais, na nilisema hayo wakati tulikuwa upande wa Moibin au Iten, sababu kuna maradio, radio siko na hii wananchi wote, unaona wana masikio wanasikia. Hata ukiona wananyamaza namna hii wanasikia iko vitu hapana enda mzuri. Tusijijanganye, tutikehenie kuna tumaudo kidogo kidogo. Naibu wa rais, ningeomba mkiwa na rais, muite vijana wetu, muite watu ya chama yetu, tuingie kwa nyumba moja, tuingie kwa hema, tuite mkutano wa wajumbe wa UDA, tutengeneze nyumba yetu mahali iko makosa kidogo kidogo, sababu singependa mimi nikiwa mzee na nikiwa kiongozi wa UDA kuona mambo yetu ya nyumba ikipelekwa nje. Hatuwezi kusema mambo yetu ya serikali yetu kwa barabara, hatuwezi kusema mambo yetu ya chama yetu kwa mikutano, hatuwezi kusema mambo yetu ambayo tumekosana kidogo kidogo kwa mikutano ya hadhara, na ni mambo machache, pengine ni makosa dogo dogo, tunaweza yatatua tukiwa pamoja. Ningeomba mheshimiwa naibu wa rais, tutajaribu, tutafute wasee, watu ya kanisa, hii vitu dogo dogo yote tulekebishe. Kwa hayo mheshimiwa rais, hapa tuko jamii ya Wakalenjin na jamii ya Wakikuyu, na hakuna vita yote tunaye hapa, na tungependa matata. Kana muku gate ado wa nyumba, muri okuo, owega. Tuleda thirikari ino ito ya mheshimiwa rais William Ruto, mena liga diwaga shagua, manyitane na kikwatake. Tukolo tuweke dogeke. No liga diye hau, na hivyo tuwe hau, maudu mawadhaneme, gaimi tuwa muradhime. Asante sana.